Wale watu ambao waliuawa, tunaomba wakompensetiwe familia zao sawa na venye askari nane watalipwa na serikali ya Kenya. Jambo la pili, tunaomba zile familia ambao wanyama wao waliibiwa warudishie wanyama wao na serikali ya Kenya. Operation ianze kwa watu ambao walichoma watu kule Kapedo. Operation ianze na watu ambao waliua watu kule Riet. Waturukana ni Wakristo, Waturukana wanapenda amani, Waturukana hawana bunduki, sala alichukua yote. Anza operation na huko Pokot. Kama wanawake tumehisi ya uchungu. Wamama wamekwisha, watoto wamekwisha, wazee wamekwisha. Kwa hivyo tunataka rais yetu ajitokeze leo. Kama maaskari wake wanauliwa, sisi wengine tutasemaje? Sisi ni wa Kenya, kitambulisho yetu nasema sisi ni wa Kenya, kwa damu sisi ni wa Kenya. Sisi sio majirani wa Pokot kwamba ni dual citizenship. Wanapiga kura Uganda na wanapiga kura Kenya. Wakati wanatoa oda ya kusema kwamba disarmament, wanahama na bunduki sawa wanahama Uganda. Sisi Turkana tunahama wapi? Sijaona operation yote ambayo inakuwa satisfactory. Operation yote yenye inafanya hapa inafail. Inafail kwa sababu gani? Wakati wanatafuta wezi, wanatoroka. Mtu mwenye ako na bunduki hawezi kuwa stagnant, anatembea. In fact, wakati wanakuwa operation, wote wanakuja kainuku, wanakuja za chakula, wanakuja kahongo. Alafu wanafichana hapo kwa hiyo msituni.